nzuri ni tabia nzuri sana kwenye kusudi. Ah, endesha tu mwenyewe. Endesha tu mwenyewe. Anaweza huyu. Oya. Anaweza huyu. Ana huyu unamwambia. Oya, sio kagonga gari la watu kule mbele. Anaweza kweli? Nenda kachukua mwenyewe. Oh, we are seeing a galiwaga. Sia galibwaga yule. Now you're going to be smart.